Nimejianika nje kama nyoka kama mchele kwa sababu ni TANESCO imeamua, si ndio? TANESCO, mnajua hiki ni kipindi cha likizo. Ni kipindi ambacho wazazi wanakaa majumbani na watoto wao. Mke na mume ni wakati ambao wanakaa nyumbani kubondi kama familia za Kitanzania zinavyotakiwa. Hivi leo kweli Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, hizi siku tatu Abdalla, kata Masaki hapo. Umeshakata umeme TANESCO wewe na kuita.